Dirisha la usajili limekuwa lina kasi zaidi na lina tamu zaidi. Niko na Mbukuzi Hamis Kabwe kuja kuzungumza michezo. Mimi ni Afrey Cameron, ni Kabwe Sports. Kaka kwema? Kwema. Mzima? Mzima Afrey, vipi? Safi. Kama kao kama Dawis? Kama kao. Bwana, jana rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia alikuwa kwenye chombo kimoja cha habari. Aliojiwa masuala ya tuzo kukamilika msimu, mwenendo wa msimu mpya, kinachotia ukakasi kwa baadhi na wadau wa soka. Baada ya majibu yake, baada ya kuulizwa mbona tuzo hazifanyiki, na majibu ya rais yalikuwa kama hivi, na nukuu: mkitaka tuzo za ligi waambieni bodi waandae tuzo hizo. Kauli ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu unaizungumziaje kama mchambuzi wa soka na mfuatiliaji wa michezo hapa Tanzania? Ni majibu mepesi kwenye swali gumu. Ilikuwa ni majibu mepesi kwenye swali gumu kwa sababu tuzo sio hiari. Inapaswa kuwa lazima. Tuzo inapaswa kuwa lazima. Nilipofuatilia yale mahojiano baadaye nilisikia pia anasema hawawezi kuruhusu bodi ya ligi waandae tuzo. Ulisikia vizuri? Sikiliza vizuri. Sasa mimi nikajiuliza, kama hawezi kuruhusiwa kuandaa tuzo zao, na tena rais alisema kwamba eti sio lazima, eti tayari kwa sababu kashapatikana bingwa, mfungaji bora wa ligi na nini, basi sio vizuri, basi tu inatosha. Haiwezi kuwa sawa. Tuzo inamtengenezea thamani mchezaji, sio vizuri. Unakuta ni mfungaji bora, ni MVP wa ligi. Unajua MVP ukishakuwa MVP wa ligi, thamani inapanda maradufu. Bila vizuri. Ligi gani? Yes. Ligi gani? Ligi kuu Tanzania bara. Kama sisi ambavyo tunavokoga tunajinasibisha. Kwa mfano, hao TFF, bodi ya ligi, sio wanajinasibisha ligi yetu kupanda thamani kufika labda nafasi ya 5 kwa ubora. Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kile ambacho tumekuwa tukizungumza na kile ambacho kimekuwa kikifanyika kwenye ligi yetu kwa ubora mkubwa sana. Kwa ndivyo ambavyo hata wachezaji wa ligi kuu Tanzania bara na wenyewe wanatamani na wanataka sana hizi tuzo kwa sababu zinawatengenezea thamani hasa kwenye mauzo. MVP yule wa ligi fulani, inawezekana ana X factor, tukienda kumchukua atatupa kitu. Na kweli, na ndivyo ambavyo inavyokuaga. Huwezi kuwa MVP wa ligi fulani kama una hiyo X factor au sio bora. Uongo kweli? Umeona hiyo? Sasa kitendo cha kukupa ile tuzo inakutengenezea thamani. Kwa tulitegemea na tulitaka TFF, bodi ya ligi, watoe hizi tuzo sio kwa sababu yao wao, ni kwa sababu ya kuitengenezea ligi thamani na wachezaji kuwatengenezea nini? Thamani. Lakini akisema kwamba waambiwe bodi ya ligi watengeneze tuzo, alafu wakati huo pia wao wanakataa bodi ya ligi wasitengeneze tuzo, tunakuwa tuwaelewi, wanatuweka njia panda. Yani kipi ni kipi? Yani kuna maana gani? Sio vizuri. Yani nilifikiria kwamba basi waachie uhuru bodi ya ligi, wao watengeneze kweli hizo tuzo. Kama wao wameshindwa TFF, wakae pembeni. Lakini kwa nilivyosikiliza mimi jana, naona kabisa TFF kuna eneo wameshindwa kabisa kuziendesha tuzo. Msimu wa pili sasa wameshindwa, na ndio maana unaona wana struggle kuzirudisha tuzo kwa sababu inaonekana wamekosa labda wadhamini, sio vizuri. Lakini pili, wamekosa namna ya kuziendesha hizo tuzo, pengine labda kwa sababu bodi ya ligi kuu Tanzania bara wanamdhamini ambaye anatoa tuzo zile za mwezi na man of the match. Kama yupo yule mdhamini, anaweza akazidhamini pia tuzo za nini, za ligi kwa ujumla. Tukapata huyo mchezaji bora, tukapata kiungo bora, tukapata kipa bora na mambo mengi.
ili kuwapa thamani wachezaji wetu na kuipa thamani ligi yetu. Kwa kwangu mimi hakikuwa kitu kibaya kuhusiana na tuzo, ila nafikiri kwa utashi wake yeye kama kiongozi mkubwa, labda ameona haina maana au labda wanaona ina maana, lakini wamefeli kwenye kuziandaa hizo tuzo, kitu ambacho sio sawa sawa. Kama mnaona mmeshindwa, kuna sehemu waachieni wengine wafanye nini, wafanye, ndio kitu kizuri, lakini sio kung'ang'ania alafu amwezi. Hiyo anandia hawatendei haki watu wa mpira, atutendei haki sisi watu wa mpira. Ameenda mbali zaidi ya kusema kwamba kulikuwa na kanuni na sheria na taratibu za timu kwenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, lakini rasmi msimu ujao wameifuta hiyo kanuni. Ulaya wenzetu wanafanya, kwani sisi tunafuta kwa sababu ya kisanga cha Simba na Yanga kilichotokea? Of course mimi nakwambia kweli, kanuni ile kufutwa ni kwa sababu ya kuogopa malalamiko na maneno yanayozungumzwa. Of course lazima tuzungumze ukweli. Ile kauli jana mimi ilinisikitisha kwa sababu ya kitu kimoja. President yeye alisema hawaogopi Simba na Yanga. Lakini kwa ile kauli ya jana aliyozungumza inaonyesha anawaogopa Simba na Yanga. Inaonyesha anawaogopa Simba na Yanga. Kufuta kanuni maana yake ni kwamba hawa ni wakubwa kuliko yeye. Yes of course, kwa sababu end of the day kulikuwa kuna shida gani? Kuna shida gani? Wewe unaona kuna shida gani? Hakuna shida yote kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo. Lakini kwa nini inatokea hiyo issue yote? Ni kwa sababu zinapokutana Simba na Yanga au yanapohusu masuala ya Simba na Yanga, utakuta kuna mambo ya shirikina ambayo wameshindwa kuyadhibiti. Mara timu hazitaki kuingia kwenye vyombo vya kubadilishia nguo, wameshindwa kuyadhibiti. Sio vizuri. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba ukiwachukulia hatua kali zaidi, sio vizuri, inawezekana wakawa wanakushinda wewe nguvu, labda ikapelekea labda wewe kuondoka kwenye kiti chako cha urais. Anaogopa kwa sababu kama angekuwa hawaogopi, hiyo kanuni haina shida yoyote. Ilipaswa isalie. Ilipaswa iwepo kwa sababu duniani kote bora of course zipo tournaments tofauti ambazo timu hazifanyi mazoezi siku moja kabla ya nini, ya mchezo. Zipo tournaments tofauti. Na iliweka hiyo kwa sababu nini? Kwa sababu kuna baadhi ya timu hazijawahi kutumia hivyo viwanja. Sio vizuri. Ndio maana unakuta sometimes timu inafanya mazoezi siku moja kabla nini, ya mchezo. Lakini kwetu sisi hiyo kanuni inaondolewa kwa sababu ya kuziogopa Simba na Yanga. Yale maneno, vurugu zile ambazo zilikuwa zinatokea hapa katikati, inaonekana kabisa watu wanalikimbia tatizo badala ya kulifanya nini, ya kulitatua tatizo. Yaani hapo linakimbiwa tatizo, halitatuli tatizo. Sasa tatizo ni timu kutokufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, ama tatizo ni zile timu kufanya vurugu wakati mazoezi yanafanyika au watu wanataka kufanya mazoezi. Litatuliwe lile tatizo. Kama kuna tatizo linaonekana hapo, litatuliwe lile tatizo. Na sio kuifuta hiyo kanuni. Yaani kuna tatizo gani hapo? Kwa nini mfute hiyo kanuni? Kuna tatizo hapo. Hilo tatizo ni lipi? Litatuliwe. Sasa hilo tatizo hilo linaonekana ni sugu, ni gumu kutatuliwa, kwa hiyo watu wanaliogopa, ndio maana wameamua kuifunika hiyo kanuni. Ukiniuliza mimi. Na ni ngumu kupata majibu sahihi kama wamefuta tu hiyo kanuni. Hata ukiuliza hawawezi kukupa majibu sahihi. Trust me. Mimi ni muombe na akili timamu za kutafakari. Kwa lazima nitafakari. Sasa watu wengi kwenye mpira wetu hawataki utafakari, wanatakiwa upokee wewe chochote ambacho wao wanachokisema, wanachokiongea, wanachokitaka. Ukipokee wala usikidavua afu ukubaliane nacho. Kitu ambacho mimi hapana. Mimi